kukubaliana. Ni tuchukue pia na pia mbali na kunyamaza na kuwakumbuka tuwaombe. Sina mna hiyo jameni? Mutakumbuka kwa maombi? Mutawaombea? Tuwakumbuke kwa maombi, tukirudi manyumbani. Ya pili, tulikubaliana ya kwamba sote kama wa Kenya. Kwa kutambua ya kwamba matatizo haya ya kiangazi na mafuriko. Yanaletwa na mambo ya mazingira. Ni sote tuungane siku ya leo, kila mtu apande miti 50 mahali yuko. Kwa boma, kwa barabara, kwa msitu, kila mahali upande miti ya aina yote. Ukiweza upande miti ya matunda. Ndio mbali ya kuwa ni msitu pia ni chakula kwetu sisi. Kwa hivyo, sote katika taifa letu la Kenya, tumesema tunapanda miti leo peke yake. Tunataka kupanda miti 1,200,000 katika taifa letu la Kenya. Kwa ile 15 billion ambayo tumeweka kama target yetu, leo peke yake tunataka kupanda miti 1,200,000. Na kila mmoja wetu, kama hujapanda miti yako 50, mambo yako bado. Eh? Mama, umepanda? 50? Okay. Sasa hapo mmenishinda. So mimi naenda kupanda hata mimi nataka nijaribu kama naweza kupanda 500. Lazima nipande 500. Na nyinyi musifikiria kwamba ati tumekuja hapa sinema. Tumekuja kupanda miti. Na wamama wanasema tutasaidiana. Si namna hiyo? So kila mmoja wetu hakuna sasa mazungumzo. Najua kuna watu wamekuja hapa kuzungumza. Hakuna kuzungumza. Sasa twendeni tufanye nini? Tumekuja kazi. Sindio? Si tumekuja kupanda miti? So mimi nawauliza wale wote ambao wameshughulika na hii kazi Kenya mzima. Leo ni siku ya muhimu. Tunakumbuka wale walioadhirika, lakini hata tukiwakumbuka, ile tutafanya ambayo itatusaidia tusirudi tena katika kiangazi na mafuriko ni kushughulika na mambo ya mazingira ikiwemo kupanda miti kila sehemu ya Kenya. Hiyo miti 15 billion, mimi nataka niwaulize kila Mkenya, wewe ujue kati ya hiyo 15 billion yako ni ngapi, ndio upande. Tunaelewana? Na haitakuwa ati ni kazi ya siku moja, wacha niwatangazie vizuri. Kuanzia Jumatatu, itakuwa ni kupanda miti kila siku. Mawaziri watakuwa wanaongoza hiyo kazi. Jumatatu, Prime Cabinet Secretary ndiye atakuwa anaongoza hiyo kazi. Tuesday, waziri mwingine atakuwa anafanya hiyo kazi. Wednesday, mwingine atakuwa anashikilia. Thursday, Friday, wiki hiyo ingine, wiki ile ingine. Kwa miezi sita, hakuna kusimama. Kupanda. Kuna mama amesema hapo kupanda. Ndio. Sasa nafikiri hiyo ndio slogan ya hii maneno. Kupanda. Si namna hiyo? So, kwa sababu we want to make this exercise an exercise that's going to make sure that we deal with the challenge of climate change. Let me say this for the avoidance of doubt and for citizens here who do not understand Kiswahili. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya, we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. We have also said we are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time and so that we can mobilize our communities, our societies, to understand the importance of managing our environment. We want our development to be on a sustainable basis by making sure that as we develop with harmony with our environment.
And I want to thank every Kenyan. Naona wamama wengi wamejitolea na sisi wote tuko area. Si namna hiyo? Mumekubali pia nimesema watoto wetu hawa warudi shule sasa Jumatatu. Watoto mko tayari kwenda shule? Nimeona kuna watoto wengine wananilalamikia wanasema ati wanataka kuendelea na holiday. Hii holiday si simame jameni. Siturudi shule ni kidogo. Hawa warudi shule kuanzia Jumatatu. Tumeweka mpango yote mzuri. Ile shule imebomoka, tumeweka pesa ya kuripea kama serikali, walimu watakuwa shuleni, na nimeambia hawa viongozi wetu wote ya kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, na mambo yale mengine ya maendeleo, kama vile mheshimiwa wetu hapa amesema. Amesema mnataka ile barabara ya kutoka Bombo kwenda kwa Dhamaki, si namna hiyo? Kwani nyinyi mnakula samaki pande hii siku hizi? Pale kwa Dhamaki. Basi. Samaki ni mingi, eh? Basi tuendelee na samaki. Samaki ni chakula mzuri. So hiyo barabara nimesikia kutoka mheshimiwa, mimi nimeongea na yeye na hata yeye anajua vile tumekubaliana. Ni vile tu anakuja kunisumbua hapa. Na anajua tumekubaliana vile itajengwa. Lakini nyinyi ndio mnamsukuma? Eh, na amenikalia ngumu sana ananisukuma kila wakati nikutana naye. Aya, sawa sawa. Sasa hapa niko na wabunge wetu wa area hii. Hapa niko na mheshimiwa wa Maua, mnamjua, ndio mbunge wetu wa hapa. Hapa niko na huyu mama anaitwa Veronica Maina, ni senator wetu. Huyu mungwana anatoka kule Kandara, anaitwa bwana Shege Njuguna, mpigeni makofi. Na huyu anaitwa wakili kwa Mureu, mnamjua? Yeye ni mbunge wa Gatanga. Huyu mwingine anaitwa Joe Nyoto, mnamjua huyo? Ni mtu wa kutoka hapa, ni senator wetu wa Murang'a. Na huyu mungwana mnamjua? Huyu anaitwa Ndindi Nyoro. Yeye ndio chairman wetu wa budget, na kuna mambo nimemwambia apange, na akikosa kupanga nitamnyorosha. Si namna hiyo? Apange kabisa mambo ya pesa, anaelewa hesabu. So apange vizuri ndio tupate pesa ya kusukuma Kenya iweze kwenda mbele. Na huyu anaitwa Munyoro. Mnamjua huyu mungwana? Ni mbunge wetu wa kutoka Kigumo. Na huyu anaitwa Betty A. Sawa. Mnamjua huyu mrembo? Ni mama wetu wa county wa hapa Murang'a. Na huyu ndio mwenyewe anaitwa Kang'ata wa Maroa. Lakini barua siku hizi haandiki. Mambo iko sawa. Eh? Na akiniandikia hata mimi nitamwandikia. Si ndio? So tuko pamoja na senate, na governor wetu, MCA wa area wa Kabera. Bwana wa Kabera. Huyu ndio MCA wetu wa area hapa. Si namna hiyo? Na hawa wadosi wengine, na huyu mzungu anaitwa Steven Jackson. Yeye ni mtu ya area hapa, Kiswahili yake ni kidogo lakini anang'ang'ana. Na huyu mama anaitwa First Lady. Huyu anaitwa Rachel. Huyu huyu alikuwa girlfriend yangu zamani. Sasa anang'ang'ana na mimi. Sasa mimi ni mtu ya shida mingi, mara ananiombea, mara ananifanyia nini. Lakini amenifanyia kazi mzuri. Sawa sawa. Na huyu ni waziri anaitwa Soipan Tuya. Huyu mnaona kama ni msichana? Huyu msichana ndio waziri wetu wa mambo ya mazingira. Na huyu msichana mwingine ndio principal secretary wetu wa mambo ya MSME. Very good. Na huyu ndio atakuwa anapangana na kaunti yenu hapa. Sawa sawa. So asanteni sana, tunawapenda sana. Mwadhani ya muradhime. Tafadhali wananchi, tubaki mahali tulipo, usiondoke. Baki hapo ulipo, rais apande kwanza kule juu.
amalize shughuli yake. Hapo jembe. Jona. Sisi wengine kam jona why is there a big problem with it? It's a protected species under CITES. Why don't we plant more? I think Kefri is now trying to propagate. Propagate? Yes. Governor, sisi wote tuko nyuma ya president, tuende tupande sasa. Kila mtu hapa tokeli hapa tupande. Tunapanda wapi? Hakuna jembe. Mkubwa ni mtake apande hiyo. Yes.
Lakini mimi naona mnakaa kama hamjafikisha 50. Umefikisha? Haya. Waulize Eigana. Na mimi nimekuja yangu kupanda. Tusaidiane. Haya. Saidia Jebe. Habari. How are you? Very good. Tukienda juu. Okay. Your Excellency. Bado.